ni Joseph Kioko. Huko kwa nafundishwa maneno na discipline, kafundishwa Biblia mo, na nikajulia huko maneno na kini, business management, mambo na keeping records kwa na keep, lakini after maliza nini, hiyo course sahi niko sawa. Ilifika time masomo nikaona imekuwa ngumu, nikaepa kiasi, nikaingia tu mijini. Nikiwa tu huko, PD wetu akanitafuta, nipigia akaniza, Jose, hiyo kazi unafanya yes, saidia familia. Mwambia eneo mwalimu ni kweli. Akaniambia kuja tukufanyie chenye unataka. Shule sijasoma sana, niliachia form 3. Sasa nikaenda, kaongea na yeye. Akaniuliza unataka kufanya nini kwa maisha ikusaidie. Akamwambia nataka kufanya welding. Akanipeleka shule, akanilipia. That is huku Nairobi. Nikasoma, nikamaliza, akanitafutia attachment, nikafanya. After hiyo, sasa nikaanza kujitengemea. Kazi nafanya welding and fabrication, maintenance, insulation. Hii kazi yangu inanisaidia juu per week. Napatanga hata 10K, 8K hivi kazi ikiwa. Hiyo inanisaidia na manage. Na manage kulipa nyumba, na manage kusaidia wazazi nyumbani. Na kuna our last diploma pia nasomesha. Enye naweza sema compassion wafanye, naweza kuwa more better. Kaa venye nilifanyiwa na awapindi, Mr. Kelvin. Mi kulingana na mi alinisaidia. Si kila mtu anakuanga talented kwa masomo ama kuna zile vitu skills mtu anaweza tumia. Kama ni course mnawalipia, anasomea kitu inaweza msaidia kwa maisha. Ndo si akiacha shule asitororoke huku tu hivi apotee, hiyo inaweza kuwa more better. Kwa wenye wanafanya wanasaidia ma students wenzangu, nashukuru sana. Na wenye pia wajafikia hiyo kiwango, pia nawaomba wajitume, waweze at least kusaidia watoto wetu wasipotee sana kimaisha juu wanatengemewa na community.